das dann gerade? Umetuita? Nimekuita. Nimeingia nikashindwa. Hata nilikuwa nimesema nitajiua kabisa leo. Kwa nini? Kwa ajili ya mzee. Mzee wangu amenisumbua sana. Na unajiua kwa nini? Mimi najiua hata saa hizi. Tusiongelee kama umeshika hii tuweke huko chini. Okay. Hii wacha tuweke huko juu ya staka. Niwekee cameraman yako. Amenisumbua sana. Kama amekusumbua kwa nini ufikirie mjiue badala ukayakae? Maneno ya mzee wangu hapana. Kwa ukweli ananisaidia. Ananisaidia? Ananisaidia kabisa kwa ajili ya pesa, lakini hapana, siwezi kaa. Na hii si dawa nimeona ni ya kuwa meda, hii si ya kuwa mtu. Kama mimi nimeona vibaya hiki. Mi nataka tu kwenda, kama si hivyo nataka ku nini, nieri tu nikufe, ndio at least nipumzike. Nimeteseka na huyu mzee kabisa. Hapa naona mafans tukiendelea kama ni Family TV. Hii jambo ni ngumu, demu nataka kujua kwa hii. Sijui kwa nini. Nataka. Ngua ni best tu nini mbaya ni niame niita. Uongee na yeye tujue shida ni nini mbaya inamsumbua. Sasa tunauliza swali kuna hiki tujue. Na maisha dunia watu wanakuhitaji. Kwa nini jua haraka hivi? Hapana, mimi nataka Yesus nijue juu. Kama mzee ananisumbua kwa ukweli, hata sione kama kuna upendo inaendelea. Kwani mzee anakufanyia nini? Mzee anacheza sana. Anacheza upande wa nje na mimi sitaki. Unamaanisha akona bibi mwingine? Akonayo. Akujangi amemaliza wiki mbili atakuja nyumbani. Na ukimpigia simu unasemanga nini? Nikimpigia tu maybe tu aniulize ni nini unataka kwa nyumba, alafu ananimalizia mahitaji lakini akuji. Sasa hapo nimeshindwa nini mbaya juu sasa ukijua ulikuwa ni dunia. Hii dunia inakuhitaji ujamaliza kazi ya hii dunia. Hapana. Na ukijiharakisha hii inakungojea ndio mzuri kuliko yenye umefanya saa hii. Hapana. Kama ni hivyo sasa ni heribasi wacha niende nishike vitu zangu vitu mbili sasa. Maybe nijue ama nichukue vitu zote kwa nyumba. Sasa baada ya kujua si afadhali uchukue hizo vitu uende kwa mama nyumbani. Hiyo ndio naona. Ama usijue ama useme tutafuta huyo mzee wako. Hapana, hakuna haja kutafuta. Wewe utaki mrudiana? Sitaki hata kurudiana na yeye kwa sababu si mara ya kwanza. Imekuwa mara mingi sana. Ndiyo najua mimi nimestuka tumepigiwa simu. Nimewatafuta sana. Umetutafuta tukaingia. Na kuingia ndio tunasikia unataka kujimaliza umejifungia. Ukweli. Hata ulikuwa umegawia sana. Nilikuwa nimekawia. Nikajiuliza mbona ufike mapema. Unajua tulikuwa tunatoka mbali. Tulikuwa Embakasi. Embakasi hiyo mchezo kutoka mali tulikuwa mbali. Lakini ni vizuri umefika. Nimefika. Na nimekueleza. Na umenieleza. Mimi naona ufai ujiue. Kama mzee anakusumbua shughuli nyumbani kwa mama. Mimi roho yangu hapana, sitaki tena maneno na huyo bwana wangu. Na vyombo ni yeye akubaiye hizo vyombo. Ni yake. Sikatai ni yake. Lakini naenda tu nazo. Atajua aje nimeenda hata hizi notice. Haisi notice. Hapo kama utaenda nayo. Ni sawa, na akienda apige roho akurudie. Wacha tu niende ndio tujue nini ingine kwa sababu kama hata ungefika kama nimejiua au ungejua chenye imenisumbua na chenye imehappen. So ni heri tu niende. Sasa ulikuwa umepewa hii nyumba ukaambiwa uwe uende leo ifungwe na mwenyewe ama kuna yeye hadi jinsielewi jinsindako ni muhimu. Hii nayo yenyewe amenitumia pesa lakini venye ninaona siwezi endelea kuishi hii nyumba, ni heri nitumie hiyo pesa nisafirishe vitu zote kwa nyumba. Sasa unataka usafirishe hizo vyombo vingine nyumbani? Naipeleka nyumbani. Inaenda nyumbani? Na ukienda nyumbani sasa hii nyumba mwenyewe mtakuwa mmalizana na ama kuna deposit? Hata sijui, hatujaongea na yeye. Ni mzee ndio anaongeanga na yeye lakini nilisikia hivi karibuni alikuwa akiongelelea deposit lakini mimi sijali hiyo saa hii sasa. Mimi sitaki hiyo maneno mengine tena. Utaki? Sitaki. Sasa wewe unataka ujitoe tu? Nataka tu ujitoe. Najua hii maisha mahali imefika iko ngumu, watu wanajiua. Ukiangalia wengine wanakunywa sumu na hakuna mtu ajiua. Ufai ujiue, unafaa uishi duniani. Mama alikuzaa ndio naye aone familia yako. Penye unakaa na wanaume sasa wanakupenda. Wanaweza kuwa leo
anakufurahisha kesho kumezaliwa mwingine na kupenda. Niko huyo kuna hiyo upendo. Yote ni wanaume wote sasa hivi tofauti, sio tofauti, yote wanafanana. Unajua sasa hivi kiambiwa mtu sasa hivi kumaanisha useme mwanaume mmoja akipa umbwa si wote umbwa. Ni mmoja na kufanya hivyo si wote. Hapana. Hapana. Huyu wangu sasa ni hata ni tofauti. Hai sioni kama kuna wenye wanafanana. Jawabu Studios. Sasa sijui tutafanya nini hapo. Sasa nimekuambia tu yangu vitu mbili niko nayo kwa akili sasa. Niheri nijue, lakini kwa sababu nimekuita umesikiza hiyo story yangu, sasa niheri tu nishike tu kila kitu na niende. Sasa kitu naona kama utashika kila kitu hapa. Hatutakataa. Utabeba yenyewe unataka. Sasa unataka tukuitishie gari tuache kama umeenda ama ulikuwa na mpango gani? Tunatoka hata wote. Hakuna chenye bado na ngojea kwa hii nyumba. Hakuna. Ne, hakuna. Na nyumbani ni wapi? Nyumbani si mbali. Nyumbani si mbali kabisa. Si mbali kwenye. Si mbali. Juu tunaweza sema tukuizizie gari ufike usiku rudi kusema hiyo masaa usiku imeenda. Si bora tu nifike. Bora tu nifike. Bora tu nifike. Na venye niliwaita ni venye tu nitakueleza nimefika nyumbani. Hakuna mtoto mmesana huyo mwanaume. Umeishi naye miaka ngapi? Tumeishi naye kwa miaka karibu inaelekea 4 sasa. Inaelekea 4. Miaka 4. Sio jaribu kumpigia simu usikie anasema aje. Sana. Huyu hawezi. Hawezi chukua. Hawezi hata sitaki ajue sahi kwa sababu mimi niko na hasira. Mimi sitaki hata ajue ni mpango gani niko nayo kwa sasa. Unataka sasa ikue hivyo? Nataka tu ikue venye nimekueleza na ndio tuone chenye itafanyika tena. Na sione kama tutarudiana. Uone kama mtarudiana. Tutarudiana. Hapo. Mimi naona tutajaribu kumtafuta nione hiyo maneno bali itakuwa ni sasa mimi nastuka. Unasema tunatoka sisi wote. Unajua hii dawa sikawaacha mimi tena nayo Yesu Yesu kuachia hizi kitu. Hiyo nayo. Mahali, ukwe umeenda. Mimi kama ni hapo nitaenda nayo. Juu sioni. Lakini vitu nayo lazima niende. Mimi naona nitachukua hili rudi nayo niende nayo mahali kwa nimetoka. Ni hii kitu mimi si Yesu kuachia hizi kitu. Alafu sasa nitaenda aje kwa sababu ilikuwa inafaa tuanze safari pamoja. Pamoja. Naenda na vitu zangu. Vitu yako unaenda nayo? Naamuka naenda nazo. Unatafuta gari juu sasa mimi nikiangalia hii na usijue kwamba barabara kama unaenda. Tumeelezana na nimekubaliana, hata roho yangu imekubali nienda na kila kitu kwa nyumba. Lakini siwezi chua tena. Najua hiyo kila nayo sasa ninafungwa hii juu hii ni kujua kujimaliza tu. Nataka kumaliza mwili wako kwa nini? Najua ukweli lakini wacha tu niende. Wacha tu nishike vitu zangu niende, nielekee upande wa nyumbani. Uelekee nyumbani. Hiyo tu ndio kitu yenye ya muhimu sasa, ni heri niende kwa sababu nikiendelea hata kubaki kwa hii nyumba nitakunywa dawa. Siwezi kukudanganya. Mimi naona twende hapo nje niangalie kama nitapata gari. Kama itaonekana iko. Kuna gari hapo nje. Ninazionanga kuna ya mzigo hapo. Kuna ya mzigo. Tutafute kama ni watu wawili watatu. Hata moja anatosha. Wewe nyumba yako umebeba uende nyumbani. Kweli. Na ikienda sasa wewe ukifika ni sawa usijiue. Sijui tena. Wacha tu niende ndio roho yangu iridhike huko nipumzike. Bora tu asinitafute tena. Bora usikutafute tena. Aturudiane. Hakuna kurudiana tena. Siwezane na mambo yake tena. Uwezani. Ni sawa. Sijui kama kuna kaka kuna sanika yake hii kitu ama tuende tu. Na ile gari unasaidia hata kubageni.